Brazil wabanoti sanguenchi. Yo na ni intensango mwagwa mega tenti. Etente zinza kutukora. Mwe na te sente nonda tuzitenka. Eze sente baziteka habia. Pastor Debo liku endaleta mwagwa muchachi. Itaba katuri chite mtunywa. Ni mukorachi. Ito mtunywa. Lero na bishop nanywa. Na bishop nanywa tuenda. Kale hajiro mshabo ui mkagashabire tugani. Ari hara ginyenda kusima no kweba za boku boka wana wana munongo mkutanika kwa au. Okojo mtumba vina zwa kutema ngui wa wembini. Wakuziko mchina evro visa tu. Baku ya eba kuriyo ba sango jemeneche. Habina zwa yanga baku karo mchina evro vipiri. Baku ya huwa sango jemeneche. Habina zwa yanga baku tondra baku kata jirra. Warga morgin sande nyamanura. Habina zwa yanga baku tamamu kusangofo were chere. Baku zike vro vipiri. Baku ya eba kunyo ba sango rtondo. Baku zike vro vipiri. Baku ya enu baku tuwala chitechero. Bakurondo nitu zenga nungu wako shofo were chere. Wayanga warga morgin kwera. Wala jojor kwera na za kunya utansinza amini. Mizi na kiaba isa na masenje zini bateka kama nyiso kenga taa mutwe. Utati noko kore ya marwa. Mwende mzikita na makanisa tuigura mabara tusingiri wa amini. Manzonyo.